Ultimate Blackfish kutoka Kisumu ilinyakua taji la ubingwa vilabu vya kitaifa katika fainali ya makala ya sita mashindano ya frisbee baada ya kuinyuka Cambridge Sharks mabao 8-6. Mashindano hayo yaliandaliwa katika shule ya upili ya wasichana Nakuru na yalileta pamoja timu 32. Nahodha wa timu ya Blackfish Ultimate Digracious alifunga bao la kwanza katika dakika ya 8 baada ya kupata pasi murwa kutoka kwa Ivy Nyangaya. Blackfish walitawala mchezo huo katika kipindi cha kwanza, huku Moses Warigi akifunga dakika ya 36 na kumaliza kipindi cha kwanza kwa mabao 7-3. Sharks walijikakamua na kuongeza mabao 3 katika kipindi cha pili. Digracious hata hivyo alifunga bao katika dakika ya 56 na kuipa timu yake ushindi. Strategies yenye tulitumia, pia tumekuwa tukitrain tukiwa pale Kisumu. Tulianza kwa low, lakini venye tuliendelea tukazidi kuongeza intensity. Ndio maana tukapata ushindi katika hii finali. Ushindi huo unamaanisha kitu kikubwa sana kwa hii klabu yetu. Juu, this is the first time we are winning the national championship. I think it's a great moment for our club. I think every of my players is happy. Michuano hiyo iliangazia umaarufu wa mchezo nchini. Hata hivyo, mchezo huu unakumbwa na changamoto si haba, kwani rais wa shirikisho hilo, Cyprian Owiti, alidokeza ukosefu wa ufadhili kama kikwazo kikubwa. Michuano hii ilifanyika bila huduma muhimu ya ambulensi. Timu mbili vile zilikosa kushiriki michuano ya kimataifa nchini Ureno baada ya kukosa stakabadhi muhimu za visa. Participants have to go into their pockets to get money for registration for the tournament, to get money for accommodation. Mchezo wa frisbee ulianzishwa mwaka 2002 nchini. Mchezo huu unashirikisha wachezaji 7 kila upande na kujumuisha kina dada na wanaume kwa pamoja. Mchezo huu vile hauna refa. You are self-refereeing, meaning if I have a contest, both of you have to agree. Ni mchezo ambao umepiga hatua kwa zaidi ya miaka 20 kutoka timu moja hadi zaidi ya timu 15. Lakini licha juhudi wanazopiga, wanamhimiza waziri wa michezo Kipchumba Murkomen kwamba ni wajibu wake kutambua michezo yote nchini na kusaidia kuikuza. George Kieru, NTV, County ya Nakuru.